tulipo kuja kama security team multi-agency, tukakuta hakuna mtu ya kufungua. Tukawa patient na baadaye tulipo faulu kufunguliwa, tukakuta mambo ya gas inaendelea hapa. Vile mmeona mitungi ambayo iko na gas na ile empty, about 20 different types. Sina jaswa hapa na inakuwa stored hapa. From here zinaenda kwa maduka na hakuna barua. Na hiyo ni makosa kwa sababu mliona ile mambo ilifanyika Nairobi inaweza fanyika hapa. Na tukaona kweli kuna storage of gases in this compound. Na kujaribu ku investigate kama wako na ene license ile inahusu kustore such a large amount of gases, tukaambiwa hawana. Kwa hivyo nisemekana kwamba mwenye hapa ame convert a residential site into a storage facility for gas, which is not allowed.